Mawati. Tunaungana na mwanahabari Bramwell Bwire ambaye anahudhuria kongamano hilo kwa maelezo zaidi. Bramwell Bwire, wanasema nini huko Kisumu kuhusiana na uchumi huu wa samawati? Mwanzo, shukran sana wa kesho. Jinsi ulivyosema ni kwamba tupo hapa katika jiji la Kisumu. Kumbuka kwamba jiji hili la Kisumu linasitiri asilimia kubwa ya ziwa Victoria, na ziwa Victoria limekuwa kipaumbele katika masuala ya uchumi wa samawati ili kuweza kutafuta njia ya kuweza kufufua tena ule usafiri wa ziwa Victoria, na vile vile kuweza kusitiri wale wanyama ama wale mifugo wanaopatikana majini. Kwa hivyo hii leo hapa nipo na zaidi ya maafisa wakuu watendaji wa mashirika 30 ambao wamekonga maana kuweza hapa kuweza kujadili tu mstakabali, kuweza kutathmini hatua ambazo zilipigwa mwaka jana, hatua ambazo wanatarajia kuweza kuzipiga mwaka huu. Watakuwa natueleza labda lengo lao kuu la kuweza kuanzisha ushirika huu ni upi, kwa sababu haijakuepo. Nikumbuka kwamba ushirikiano huu uliweza kuafikiwa katika ile kongamano la mwanzo mwaka 2008 kule Bomet, kisha vile vile ikaweza kusisitizwa kule Nairobi katika kongamano la mwaka la mataifa si moja tu. Kwa hivyo hapa tunao, watakuwa natueleza mipango yao ni hipi mwaka huu, na labda sababu kuu ya wao kuweza kuanzisha mstakabali huu na mchakato mzima, na kwa nini hii leo wakaamua kuanzia hapa katika jiji hili la Kisumu. Kwa hivyo nitakuwa ninaanza na huyu hapa bwana. Karibu sana kwenye KTN News na shukrani kwa kutenga muda wako kusema nasi pamoja na taifa zima. Labda hii leo mko hapa katika jiji la Kisumu, lengo lenu kuu la kuwa hapa ni lipi? Asante. Kwanza kwa majina, mimi ni Hamisi Mwaguya na ndio mwenyekiti wa mamlaka ya bahari na Kenya Maritime Authority. Na sisi kama Kenya Maritime Authority, ni jukumu letu kuleta stakeholders wote pamoja kuhakikisha kwamba yale ile faida ama manufaa inayotokana na ziwa letu hapa inapatikana. Na leo tumekuja kuangalia tumefikia wapi na tuna yani hatua gani ambazo bado tunahitaji kufanya ili tupate yale malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tumezalisha fedha na pia tumepata ajira za vijana katika uchumi samawati. Kwa hivyo leo tuko hapa kuchukua stock ya yale maneno ambayo tumeweza kuafikia. Tuko hapa na vyuo vikuu vyote ambavyo viko karibu na Lake Victoria. Tuko na county zote ambazo ziko na mkono katika Lake Victoria. Tuko na shirika za serikali ikiwemo Kenya Maritime Authority, Kenya Ports Authority, KRA, Kenya Coast Guard, na wote wamekuja pamoja ili kuhakikisha kwamba malengo yetu tunaweka katika kikapu kimoja, na tunajaribu kuondoa ile duplication ama wastage resources. Kwa hivyo ni wazo muhimu sana ikizingatiwa kwamba maziwa ambayo yako ndani ya taifa letu ni rasilimali muhimu sana katika blue economy sector. Naam. Labda ukizungumzia kuweza kutathmini hatua ambazo mmepiga hapo awali, nyinyi kama Kenya Maritime Authority, kulikuwepo na ile Uhuru MV2 labda ambayo ilikuwa rais aliyekuwepo alikuwa hapa akasema kwamba imepiga hatua katika viwango fulani vya kuweza kuanzishwa. Sijui labda imefikia wapi. Tuna matumaini kwamba ikifikia hapo mwezi wa tano, Rais William Ruto atakuwa hapa Kisumu kuja kuzindua rasmi MV Uhuru 2 ili iweze kuchangia katika uchukuzi na usafiri ndani ya ziwa Victoria. Kwa hivyo hatua zimefanywa na mambo bado tunaendelea kushirikiana na vitengo tofauti tofauti. Shukran. Naomba nizungumze na bingwa mwingine ambaye yuko hapa. Karibu sana kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi. Labda tatueleza kwamba wewe unatoka shirika lipi na ni hatua zipi ambazo nyinyi labda mmepiga kuhakikisha kwamba ule uchumi wa samawati unafufuka tena. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Tom Guda na mimi ndiye mwenyekiti wa wanamialo ama ukipenda beach management units katika nchi kuu la Kenya na vile vile katika ziwa la Victoria. Sisi mimi hapa kama mwenyekiti, sisi ndio tunawakilisha wavuvi wote na wale wote wanafanya biashara ya samaki katika ziwani. Kwa hivyo leo hii kongamano hili la uchumi samawati ni kiini cha mambo ambayo sisi kama wavuvi tunayaangalia.
Kwa sasa unakumbuka vizuri sana hapo awali tulikuwa na vifo vya samaki katika ziwa. Haswa zilisababishwa na mambo mengi ambao wanasayansi walituelezea. Na haya ni masuala tunataka sisi tukiwa hapa tusungumzie na tupate suluhu thabiti ili zisifanyikane tena hapo mbeleni. Vile vile unakumbuka katika ziwa kuna mambo mengi kuhusu labda samaki zimekuwa adimu kidogo, kuna masuala mengi kuhusu watu wanafurusana kati ya wale wanafanya mambo ya usafiri na wale wanafanya uvuvi. Kwa hivyo tupate special planning, mpango maalum ambaye itaweka vizuri hapa ndio mahali pa kuweka cages, hapa ndio mahali pa wavuvi na vile vile hapa ndio mahali ya uchukuzi, ili tusiwe na mambo mengi katika ziwa. Na sote tunaangalia ya kwamba ziwa izae. Ukizungumzia mambo ya uchumi samawati, cha muhimu ni uvuvi. Uvuvi endelevu. Tuangalie ya kwamba uvuvi yetu itatusaidia sisi kama wana East Africa. Asante sana. Labda kabla sija kuacha uondoke, kumekwepo na tatizo sugu baina ya wavuvi kutoka hapa nchini Kenya katika fuo tofauti za hapa ziwa Victoria, wakilalama kwamba wanakamatwa na wenzao kutoka katika maafisa wa usalama kutoka katika taifa jirani la Uganda. Sijui vile vile ni swala ambalo mtakuwa mnajadili hii leo. Swala nyeti sana, swala nyeti sana. Tukizungumza kama watu wa East Africa Community, watu ambao wanatoka shirika la East Africa Mashariki, Afrika Mashariki, ni kubwa sana sisi kama watu wa jumuiya ya East Africa Community. Tuangalie kwamba kitu ambacho kinatuunganisha kama jamii ni ziwa. Na kwa hivyo tutoe vikwazo kama tuko na sheria ambazo zimekubaliana na nchi zote tatu. Basi hakuna haja ya kusema hii bahari hii sectionini ya Wakenya ya Waganda, ili tufanye uvuvi ambalo linakubalika na tufanye katika ziwa. License ziwe license moja inakubalika katika jumuiya, lakini haswa tuzingatie uvuvi ambayo itasaidia kukuza samaki. Shukrani sana kwa ajili ya muda. Nitakuwa narejea tena baadaye mida saa 7 labda kusema na wengine ambao watakueleza. Kumbuka kwamba nikueleza kuna zaidi ya maafisa wakuu watendaji 30 kutoka mashirika tofauti ikiwemo taasisi za elimu pamoja na mashirika serikali na mashirika mengine ambayo si ya serikali. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tazidi kufuatilia kutoka hili jiji la Kisumu hususan ukanda wa Nyanza, na kisha baadaye kwenye taarifa zetu za hapo mbeleni tutakuwa tunampasha mtazamaji wetu nini hususan kina jiri hapa katika jiji la Kisumu na ni mbinu ipi ambayo bora itakuwa imafikiwa hapa ili kuhakikisha kwamba uchumi wa samawati tena kwa mara nyingine unafufuka na unazaa matunda katika eneo hili la Nyanza pamoja na Afrika ya Kati. Kutoka hapa katika jiji la Kisumu moja kwa moja wa kesho narejea kwako pale studioni. Na asante sana mwenzangu Bwire, bila shaka hapa studioni sisi tuko ange kabisa kumfahamisha mtazamaji wetu yanayojiri katika kila pembe ya taifa hili. Kwingineko ni kwamba kufuatia kile kimeonekana kuwa mashambulizi mapya dhidi ya mradi wa